Mpenzi mtazamaji, basi kama unavyoona mimi niko hapa mjini Voi, na unapoangalia hapa ni kwamba tayari shughuli zinaendelea kama zinavyokuwa siku zote, yani shughuli zinaendelea kama kawaida. Na ukiangalia basi wanafunzi pia ndio hivyo wamejajaa, wanaelekea manyumbani katika likizo hii ambayo iliweza kuamriwa pale na serikali kwa sababu ya gonjwa hili la COVID-19 ama ukipenda coronavirus. Kwa hivyo hapa niko na baadhi ya wenyeji wa Voi, ambao ukiangalia hapa niko na mhudumu wa bodaboda ambaye ataweza kutueleza jamani kuhusiana na swala hili la corona. Katika upande wa kwake, labda sofa ameona biashara inakuwa inaenda vipi katika upande wa usafiri? Kwa upande wa usafiri umekuwa mwingi zaidi, maanake wasafiri ni wengi kwa sababu ya watoto wa shule wamefunga shule. Hiyo upande wa kusafiri umekuwa mwingi zaidi. Kwa hivyo sasa hivi at least mnaona mnavuna kidogo kwa sababu usafiri umeongezeka kwa sababu ya wale watoto ambao wanaenda shuleni. Sasa hivi tunavuna zaidi kwa sababu watoto wanaelekea manyumbani kwa sababu ya likizo ambayo imetolewa na serikali kuu. Kwa hivyo so far, yani niseme katika upande wa usafiri hamjaweza kuona labda kuna kumeathirika kwa njia moja ama nyingine? Labda ikuwe kwa muda mfupi wakati likizo itakapokuwa imeisha kama siku ya kesho, ndio labda tutaona labda kazi kama ya bodaboda itakuwa imepungua. Lakini kwa sasa kazi ya bodaboda iko maarufu kabisa, tunavunavuna tu. Kwa hizo chache. Kabla tuweze kupata mazungumzo hapa kutoka kwa ndugu yangu pande mwingine, ningependa uweze kunijibu maswali mawili tu kwa sababu ya jambo hili. Labda katika upande wako kwa hivi, tunajua serikali inatambua corona ipo na inaweka mikakati yake. Hasa katika kaunti ya Taita Taveta hapa mjini Voi, inatambua kwamba serikali imeweza kujipanga vilivyo kwa sababu ya janga hili. Kwako wewe, kabla serikali iweze kusaidia, umekuwa umejitayarisha vipi? Kwa upande wangu mimi mwenyewe nataka nipate kama yale kuzuia corona, mimi mwenyewe ninafuata sheria ambazo za kuzuia hii corona isinipate kwa upande wangu mimi mwenyewe. Swali lingine la mwisho, ningependa tuweze kueleza wananchi kwamba ni nini unajua kuhusu corona? Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao umetishia wengi na umetishia ulimwengu mzima. Upande wa corona, kama venye nitakavyoambia wenzangu, wajichunge na wafuate masheria ipasavyo. Kwa hivyo hakuna kitu chochote labda kimoja tu hivi unajua kuhusu ugonjwa huu, yani kitu ambacho unatambua hiki ndio kinahusika na huu ugonjwa? Bado sijatambua, bado sijafanya utafiti, ama bado utafiti haujapatikana kuhusiana na hiyo corona. Shukrani sana ndugu yangu kwa muda wako. Basi mimi nipende kusema kwamba nakutakia heri katika shughuli zako za uchukuzi hapa mjini Voi. Asante. Ndugu yangu hapa katika upande wa pili, sasa hivi unaona tayari mjini Voi hapa shughuli zinaendelea kama kawaida. Wewe unachughulisha na shughuli gani hapa Voi? Mimi natengeneza simu hapa Equity. Kuna duka ya kuuza mafuta iko hapo nyuma inaitwa Express. So mimi ni muuzaji na mtengenezaji wa simu. Wewe tayari ni muuzaji wa simu na unatengeneza simu. Sasa hivi katika biashara yako, labda unaona kwa sababu ya mambo haya ya corona hapa mjini Voi imeathirika kwa njia moja ama nyingine? Haijaathirika hata kidogo. Hata ndio imekuwa mzuri zaidi. Ndio imekuwa mzuri zaidi. Na ningependa basi uweze kueleza wananchi kwamba sasa hivi katika shughuli hizi serikali imeshasema kwamba watoto waweze kwenda nyumbani, institutions mbalimbali zikaweze kufungwa. Labda wewe unaweza ukaona jambo hili linaweza likaathiri shughuli za hapa Voi? Voi kusema kweli, we are ignorant. We don't care what is going on. Atujuangi by the way. Atujui kenye inaendelea, sisi tunaendelea na biashara zetu kikawaida, salamu ni kawaida. Kama inakuja inakuja tu, inabeba wenye inabeba. Kwa hivyo haujaona watu wakiwa wamejizatiti vilivyo kuepukana na jambo hili? Nimeona supermarket at least wamechukua hatua ya kuosha mikono. Sijaona kitu kingine kubwa kwa biashara, lakini sijaona kingine jambo lolote. Na pia kwako wewe, katika ugonjwa huu la corona, labda unajua jambo lolote kuhusiana na virusi vya corona? Najua. Imemaliza BBI. Imemaliza matembezi. Mwisho kabisa, swali letu ni kwamba ningependa uweze kueleza wananchi, wewe kama wewe, kabla serikali iweze kusaidia, umejipanga vipi? Kivipi kusaidia kivipi kuhusiana na jambo hili la corona? Wewe kama wewe, yani unaenda umejipanga vipi kukabiliana na ugonjwa huu? Kitu cha kwanza ni kukula sawa sawa. Unajua ugonjwa ukipata mtu akona njaa inaingia. Na natumia deto mara mingi, na nashanaisha mikono.
I think hiyo tu. Alafu hapa kuna joto. So kabla ifike hapa itakuwa imekosa maji imekufa. So nakunywa maji mengi. Na avoid salamu sana. Lakini hapa ni sawa ni manguo. Shukran sana ndugu yangu, basi mimi nipende kusema kwamba nakutakia kila la heri katika shughuli zako hapa mjini Voi. Sasa hivi nafikiri salamu itabidi ni za hivi.